Na mwana ukuu wa Mwafrika, mwamba na mtaalam Vladimirovich Putin, rais wa Urusi, amesema kwamba Urusi itatumia silaha zote ilizonazo dhidi ya Ukraine ikiwa Kyiv itapata silaha za nyuklia. Taarifa hii ni kuwa Putin ametangaza tishio hilo kufuatia ripoti za vyombo vya habari vya Marekani ambavyo hivi karibuni vinaeleza kuwa rais wa Marekani Joe Biden anaweza kuipa Ukraine silaha za nyuklia kabla ya kuondoka madarakani. Siku zote hapa tumekuwa tukiongea kuhusiana na Marekani, hasa kwenye utawala huu wa huyu kibaraka ambaye ni Joe Biden, hawataki amani ya dunia. No. Ni Vladimir Putin pamoja na miamba wengine ambao ndio wanaweza kushikilia amani ya dunia, lakini sio hawa. Sasa Biden anafanya kila namna kwa ahadi alizomuahidi Volodymyr Zelensky ili kwamba kabla hajaondoka madarakani aweze kuzitimiza kwa haraka. Hii yote ni namna ya kumfanya rais mteule Donald Trump atakapoapishwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, manake ashindwe kusitisha, kwa sababu tayari Joe Biden atakuwa ameenda mbali mno katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi dhidi ya Ukraine. Sasa habari ni kuwa kwenye hivyo vyombo vya habari vya Marekani vimetangaza kuwa kuna uwezekano kuwa Joe Biden, kabla ya kuachia ngazi, basi kuna uwezekano akampa silaha za nyuklia Volodymyr Zelensky. Na Zelensky, mnakumbuka juzi hapa alisema mataifa haya ya Ulaya, kwa sababu baada ya kuwa wamemwekea vikwazo Ulaya pamoja na Marekani, kwa sababu mmeweka bado vikwazo, hamtaki kuniruhusu nitumie silaha za masafa marefu, basi itabidi na mimi nianze kufanya mpango wa kutengeneza silaha zangu za nyuklia. Ndio baadaye, lakini kwa sasa asharuhusiwa, ndio maana ya lile kombora la Oreshnik ambalo Vladimir Putin alipiga, ambalo ni la masafa ya kati lakini lenye sifa zote za ICBM. Kwa hiyo hawa uaga wakiongea, ujue hilo jambo liko njiani. Sasa Putin amesema hata remba atatumia silaha zote alizo nazo. Ndio maana nimekumbuka maneno ya kiduku aliyosema kuwa Marekani inajaribu kuingiza dunia kwenye vita vya nyuklia. Manake tuingie kwenye vita vya tatu vya dunia, lakini hii vita ni vita ya nyuklia. Ni Marekani anajaribu kufanya hivyo, kuingiza dunia kwenye vita vya nyuklia, jambo ambalo ni hatari sana sana na sio kidogo. Kwa hiyo ndio maana hasa unaona taarifa namna ambavyo zinavyoendelea. Marekani amekuwa ni mtu wa kusapoti vita. Marekani amekuwa ni mtu wa vurugu, fujo. Angalia hata kinachoendelea pale Mashariki ya Kati, ni kwa sababu ya ufadhili wa Marekani. Angalia Netanyahu kule Gaza, ametumia njaa kama silaha yake ya ushindi. Na Marekani ni mnafiki tu wa kuongea kuwa ili sio sawa, lakini bado anaendelea kumsapoti Myahudi. Pamoja na yote mambo anayoyafanya Myahudi, mambo ya ajabu, lakini bado Marekani ameendelea kuwa sapoti Wayahudi. Kwa hiyo haya, ndugu zangu, ni sasa ndio ambayo nami nikaona niweze kuwaletea wanaokuwa Mwafrika ili muweze kujua, kwa sababu ukumbuke itakuwa ni aibu kubwa, itakuwa ni jambo la fedheha sana. Ndio maana Umoja wa Ulaya haukubaliani kabisa na Donald Trump kuwa amalize vita, na kumaliza vita kwa Donald Trump ni majimbo yale matano yabaki mikononi mwa Urusi. Hilo linakuwa ni gumu kwa watu wa magharibi, hasa NATO pamoja na Umoja wa Ulaya, kwa sababu itaonekana kazi waliofanya ndani ya miaka miwili kuelekea mitatu ilikuwa ni kazi hakuna, ilikuwa ni kazi bure. Ndio maana unaona sasa wanachokifanya, wanasema hata bila Marekani tunaweza tukafanya. Wakiongea hivyo ni kwa sababu ya mtaalam Donald Trump. Ndio maana kumbuka hata Zelensky juzi ameongea, amesema kuwa Putin anashambulia sana Ukraine ili Trump atakapoingia awe hana otherwise.
ili aamue maamuzi ya kumpa ushindi Urusi. Ndio maana kitu alichokiongea nani, Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo haya yote yanakuja ni kwa sababu ya sapoti kubwa ambayo Marekani amekuwa akitoa kwa taifa la Ukraine, ambayo Marekani amekuwa akitoa msaada wa kifedha, msaada wa silaha za aina mbalimbali ambazo zimekuwa zikienda hapo katika huo upande wa Ukraine. Kwa hiyo sasa manake ni kwamba kama Putin atashinda, itakuwa ni aibu kwa Marekani, hasa kwenye utawala wa Joe Biden, itakuwa ni aibu kwake. Putin kama akishinda, itakuwa ni aibu kwa umoja wa Ulaya pamoja na NATO, kuwa imewezekanaje mtu mmoja akaweza kupigana na watu walioungana tena wenye nguvu sana kijeshi, lakini ameweza kuwashinda. Ndio maana unaona wanafanya kila liwezekanalo. Walisema kuwa wasingeweza kumruhusu Volodymyr Zelensky kuweza kutumia silaha za masafa marefu kushambulia ndani ya Urusi, lakini hatimaye juzi wamemruhusu, kwa sababu wamepigwa, wamepigika, na hakuna chochote ambacho kimeendelea zaidi ya kichapo, zaidi ya kipigo. Ndio maana unaona Joe Biden anasema kuwa atamruhusu au atatoa silaha za nuclear kwa Ukraine, na Vladimir Putin naye amesema atatumia silaha za kila aina iwapo Marekani atafanya hivyo. Lakini katika taarifa nyingine, shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine liliua wanajeshi wa kukodiwa na wanajeshi 9 wa Ufaransa. Shambulio la Urusi la tarehe 25 Novemba lililotumia makombora ya cruise 100 na ndege zisizo na rubani dhidi ya makao makuu ya intelijensia ya Ukraine lililosababisha mauaji kwa mamluki 40, wengi wao wakitoka nchini Marekani. Hao mamluki, kwa sababu Marekani yuko pale anapigana. Wakati wa shambulio lingine dhidi ya mkoa wa Sumi, kuliweza kuteketezwa ATACMS launchers 5, MLRS launchers 2, HIMARS launchers 3, na wanajeshi 30 waliokuwa wanazioperate launchers hizo. Shambulio lingine lilifanywa tarehe 28 dhidi ya miundombinu na kuteketeza kiwanda cha kuzalisha umeme, ambapo kwa sasa kumekuwa na tatizo la umeme nchini Ukraine. Haya ndio machungu ambayo yanasababisha sasa manyang'au waanze kusema kuwa tutampa Volodymyr Zelensky silaha za nyuklia. Hawajui kuwa Urusi ndio baba wa nyuklia. Hawalielewi hilo. Lakini pia mbali na kuwa Urusi ni baba wa nyuklia, hawajui kuwa Urusi ameungana na Kiduku, ambaye Kiduku mwaka jana kuingia mwaka huu walikuwa bungeni imepitishwa sheria kuwa lile taifa lao wasiliite North Korea State, bali waliite a nuclear state, yani mamake taifa la nuclear. Ndio hivyo sasa. Na yeye kumbuke, Kiduku yuko pale anamtafuta sana Marekani, anamtafuta vibaya mno. Lakini taarifa nyingine ni kuwa Putin amemsifu Trump na kutoa onyo kwa Kiev. Rais wa Urusi Vladimir Putin amemsifu rais mteule wa Marekani Donald Trump, akimtaja kama mwanasiasa mwerevu mwenye uwezo wa kutatua migogoro ya kimataifa. Hata hivyo, Putin alionya kuhusu usalama wa Trump kufuatia majaribio kadhaa ya mauaji dhidi yake, akimtaka kuwa makini. Putin pia alitoa onyo kwa Kiev, akigusia matumizi ya makombora ya kisasa ya Oreshnik dhidi ya maeneo ya kijeshi na miundombinu muhimu ikiwa Ukraine itaendelea kushambulia maeneo ya Urusi. Kwa upande mwingine, Putin alikosoa msaada wa utawala wa Biden kwa Ukraine, akidai unalenga kuvuruga juhudi za Trump kurekebisha uhusiano wa Marekani na Urusi, huku Moscow ikisisitiza utayari wake wa mazungumzo. Na mazungumzo yanayoongelewa hapa, manake Urusi apewe yale majimbo yake 5, Zelensky aende akalale nyumbani, basi ndio vita vitaweza kuisha kwa namna hiyo. Lakini ukisema mazungumzo yafanyike kwa Urusi kuto kuachiwa yale majimbo 5, hilo ni jambo ambalo haliwezekani, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo kikubwa sana, ukiona Marekani sasa hivi anafikiria kutaka kumpa Volodymyr Zelensky silaha hizi za nyuklia, ni kwa sababu ya kukwepa aibu. Aibu ambayo kumbuka wamekuwa wakipigana na Vladimir Putin
sasa ni zaidi ya miaka miwili, tunaelekea mwaka wa tatu. Sasa leo wakishindwa itakuwa ni aibu kwao. Na juzi hapa wamekaa vikao kama wachawi au NATO, na wakakiri kuwa hawana mifumo ya ulinzi ya kuzuia makombora ya Urusi. Kumbuka wakati huo huo mtaalamu Vladimir Putin ile oreshinike iliyopiga bado amesisitiza taifa la Urusi liendelee kuunda makombora mengine yenye spidi zaidi kuliko hilo lililotumika kupiga kule Dnipro. Asante sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuruni sana. Tunaendelea kuwapa taarifa mbalimbali na updates mbalimbali za namna mambo yanavyoendelea. Nawashukuru.